Nasoma kitabu cha Mwanzo. Mwanzo 3 mstari wake ni wa 19. Nitasoma kwa Kijaluo, nitasoma kwa Kiswahili. Alafu mkalimani wangu atasoma kwa Kijaluo. Kisha tutazusha jeneza kwenye kaburi. Katika jina la Yesu. Biblia inasema kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapo irudia ardhi ambayo katika iyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe nawe mavumbi utarudi. Muma wacho echa kuwakate matinda parbo chikonia ini cham kuo ilo ya nyaka ilo ilo nikech kanyo emane ugulie inlo kendo lo ema nidogie. Amen.